Yo, wagwan familia, wagwan. Aha, kwa majina naitwa Popa. Leo tunaenda kuzama kitani, aha. Leo mimi nitakuwa na play ngoma, alafu mimi nitaenda kuzingua watu, alafu nijue aha, reaction zao zinakuaje. Tazama YouTube account yetu Azita TV kibabe. Aha, tunaenda kukupa zile prank ambazo naenda kuzipenda. Wagwan. Ha. Niambie nijue, naona kama nakulazimisha, na wewe ushampenda mwingine. Nijue nisikusumbue, moyo wa mwangaikaji poteza kama chapati. Sidhani kama nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Sidhani kama nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Nashanga mchana mzuri kama we dada, ukamkabidhi moyo taxi driver asubuhi, yeah, amekuliza jioni, jioni sipati kusema. Nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Sidhani kama nisumbua, rumo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Naumia kila siku nikiwaona, chozi langu la huruma, moyo wa mwangaikaji poteza kama chapati. Sidhani kama nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Sidhani kama nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Nashangaa msichana mzuri kama we dada, ukamkabidhi moyo taxi driver asubuhi, yeah, amekuliza jioni, jioni sipati kusema. Kama nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Sidhani kama nakosa, moyo wangu wanisumbua, domo langu zito kukwambia kweli nashindwa. Lia, naumia kila siku nikiwaona, chozi langu la huruma kweli inaenda nidondoka. Nalia, naumia kila siku nikiwaona, chozi langu la huruma kweli acha nidondoka. Oya sad, uhakika una kamera pale?